Eh bwana, mambo vipi mkali? Safi, kwema. Jina lako nani? Naitwa Abinadi Chitu. Simba, nataka niambie, leo kilichokufurahisha ni nini baada ya kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo? Kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia kushinda goli 4 dhidi ya timu kubwa kama Namungo ambayo imeshiriki kombe la shirikisho Afrika mwaka huu. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri kwa upande wa Simba. Tunaona mpira biliani unachezwa. Gusa hapa, gusa hapa, gusa hapa, goli linatafutwa kwa mipango. Sio butua butua tu. Yani ni mpira ambao unachezwa kwa mipango. Kocha yuko bora, wachezaji wako bora, lazima wakupe kile unachokihitaji kwa wakati sahihi. Na ndio maana tunazidi kuwa bingwa kwa sababu tumekuwa bora viwanjani katika kila kiwanja tulichoingia. Na tunaamini kabisa kwamba msimu huu tumeweza kutetea kombe kwa mara 4 mfululizo, na tarehe 25 tunakwenda kuchukua tena kombe la FA ili tuweze kutetea tena kwa mara nyingine kombe letu la FA. Lile lina kwetu sisi, shehe. Lile la kwani? Ya lile lina kwetu. Kila wamefunga pamoja bila. Ya sisi kwa sababu hapo ilikuwa ni kwenye upande wa ligi kuu. Ligi kuu tumeshatimiza malengo yetu ya kuweza kuchukua ubingwa. Tunakwenda FA kwa sababu tulijipangia mwaka huu lazima tuweze kuchukua ubingwa wa FA na ubingwa wa ligi kuu. Kwa tunakwenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tarehe 25. Hakuna kitakachotuzuia sisi. Na wajipange vizuri. Waamuzi wao pia wajipange vizuri. Sheria 17 za mchezo ziweze kufanyika, basi wawe tu. Tunaamini kabisa tunakwenda kumpiga mtu hata tano. Hata tano. Hakuna kuweza kutuzuia. Mpira wenyewe unaonekana pale uwanjani. Nani asiyeona mpira ule uwanjani unaochezeka? Mpira biliani. Wachezaji wote wako bora. Kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho. Kwa tunakwenda kushinda safari hii. Hatuna mchezo, hatucheki na kima. Tunakwenda kuwaumiza. Mwenzangu Boko mfungaji bora. Ulitegemea hili? Nilitegemea. Boko ni striker bora kwa upande wetu wa ligi kuu. Wachezaji wetu wazawa, Boko anashika namba moja. Hakuna mtu anayeweza kumzidi Boko kwa sasa. Ligi kuu hii hapa kwa wachezaji wazawa wote. Lakini pia tunaonyesha kwamba sisi tuko bora zaidi. Sio tu. Wachezaji watatu wana magoli 10 plus. Hiyo inaonyesha kabisa safu ya washambuliaji ya Simba ni bora kuliko safu nyingine yoyote. Prince Dube ndio ametokea akiwa na magoli 14. Lakini wote ukiangalia pale ni Simba, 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 Simba. Kuna kocha mmoja aliwahi kusema hivi. Alizungukia akaona kwamba timu ambayo ina washambuliaji na inafundisha kushambulia ni klabu ya Simba. Watu wengine walimsema vibaya, lakini kwa uthibitisho wa goli zilizofungwa kwa wachezaji hao watatu wa ligi kuu kutoka Simba, goli zao tu peke yake ziko 40, zaidi ya 40 goli za watu watatu, zaidi ya 40, zaidi ya 40. Sikia, kwa kuongezea tu katika wachezaji